nilikuwa nadhani leo ndio hiyo nini inaitwaje? Meeting. Atini ni Friday hiyo ingine. So yes, mko namna gani? Si tuko sawa. Si nilidhani leo ndio meeting. Nazeeka ama niko sawa? Munaona aje? Munaona kama nimezeeka ama niko sawa? Sawa. Niko sawa? So nilidhani leo ndio meeting, ndio nikakuja. Ni nini hapa tena umefura? Shilingi. Hiyo ina nini? Na hapa ndio umeanguka? Wow. So mimi nilidhani leo ndio nini? Leo ndio Friday. Na sababu sasa ni hivyo, mimi nitasema mwendena mtihani iko aje mlifanya? Iko aje? Sawa. Ulipita? Na wewe? Ulipita vizuri? Okay. Sasa ni ya nini meeting ni ya lini? Friday. 21st. On Friday the 21. Leo niliona ni Friday. Hii ni masaa ya nini? Sasa ni masaa break. Mtapeleka kwanza? Ndio nini? Mtapeleka kwanza? Pelekeni kwanza. Upitie hivyo. Wewe kwani utapelekea wapi? Utapelekea hiyo njia? Pelekeni. Ndio kusikue na nini? Kusikue na whatever. Kuna jambo unataka kusema? Kuna kitu unataka kusema? Kwa kupita tutashughulika. Mungu akanisa. Hey, Virginia Wangari TV. Nitakuwa nawapea barua mnanisomea vizuri. I don't know, tangu PA aende imekuwa tough. Imekuwa meeting ya date 21 Friday. Na mimi nilikuja ni hii Friday na nikasema na nikatoka nikasimamisha kazi yote so that leo nikue huko shule. So tutaenda kukaa na nyinyi sababu meeting imekuwa ni ya Friday. Kwa hivyo you can't imagine. Davis ameniambia hapana. Ikipeanwa hata amesema atakuwa anasema aforwardiwe. Yeye ndiye atakuwa na handle. Lakini kuna siku nilikuwa nashekelea mama mwingine. I think Jane Wajiro nifupishia. Yeye alitoka hapa. Afadhali mimi nimetoka pale nikakuja hapa Kamuru. Yeye alitoka Nairobi akaenda mpaka Murang'a ati ni siku ya mazishi. Na hata hiyo siku sio ya mazishi. Sasa wakati alikuwa anarudi tulimshekelea. I think Jane kuna ukarabati umefanya. But it is well. It is well. So Virginia Wangari TV, tumesikia meeting is not for today. Kwa hivyo mimi nitarudi kwa makazi zangu. Nilikuwa nimesimamisha mambo mingi. By the way, nilikuwa niende Muthurwa, one of Opician, but nikasimamisha because of unajua masomo ni mbele. Lazima usimamishe kila kitu, masomo ikue mbele. Lakini sababu imekuwa hivyo, whether ni better. Tuko samani ya mbele. Kila kitu na sababu yake. Shalom.